Kwa jina naitwa Tunu Juma Masenga. Mimi ni mtumishi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania na ports. Ninajiriwa kama mwendesha mitambo. Nina operate forklifts, empty hander na reach stacker machine. Lakini kabla ya kupata nafasi TPA nilianzia Odon Transport Limited kuanzia mwaka 2019 nikiwa kama operator wa empty hander na reach stacker machine. Nilifanya kazi kwa muda miaka miwili na baada ya hapo nikapata nafasi kwenda kuhudumu APM Terminal Maersk. Pale nilikuwa ni mwanamke wa kwanza East Africa kuendesha vyombo. Na hata kipindi niko Orion, nilikuwa mwanamke wa kwanza operator katika kampuni ya Orion. Na baadaye nikapata nafasi kuja kuhudumu hapa Tanzania Port Authority pia kama bado operator wa vyombo. Kazi yangu naipenda. Ni kazi ambayo nimeisomea na nafurahia kuifanya. Kwenye masuala ya kazi, hakunaga kazi ya mwanamke ama mwanaume. Wanawake hatujaumbwa pekee kwa ajili ya kazi laini. We may perform various activities kama wanaume. Kwa hiyo ninachoambia wanawake wenzangu, tusijihisi kwamba hatuwezi. Kila kazi tunaweza. Kinachohitajika ni kuwa na intention ya kile kitu ambacho unahitaji kufanya. Basi. Kilichonipelekea mpaka leo nipo katika hii fani ni kutamani kuwa mthubutu. Hapo zamani ndoto zangu ilikuwa kuja kufanya kazi ambayo pengine wengi wataamini wanawake hatufanyi. Ndipo nikatafuta chuo, nikapata chuo chetu cha Bandari College, nikaenda pale, nikakutana na wakufunzi wazuri wa vyombo, nikasoma, nikamaliza masomo yangu, na sasa ni operator mzuri. Nashukuru kwa hiyo. Tofauti na mashine hii ambazo unazifahamu sasa hivi, forklift, empty hander na reach stacker machine, natamani kuendelea kujifunza mashine nyingine kama SSG, RTG, Gotwards na winch. Kwanza kabisa nawashukuru kwa kutuamini sisi wanawake, kutupatia nafasi ya kuoperate vyombo. Lakini pia ombi langu, wasichoke kutuamini. Naamini kuna wanawake wengi sana wanatamani kuja kuwa maopareta, kuendesha vyombo mbalimbali. Waendelee kutupa nafasi. Nia tunayo, uthubutu tunao na kazi tunaweza.